Naibu Rais William Ruto mwishowe alihitimisha ziara yake katika kaunti ya Nyamira kwa harakati za kuendesha harambee ya waendesha bodaboda baada ya mkutano wake wa wiki iliyopita kufutiliwa mbali na polisi kutokana na virusi vya COVID-19 na sababu za kiusalama. Abantu bami ntombo ya more! Naibu Rais aliwalaumu maafisa wakuu serikalini waliosambaratisha mkutano wake wa awali ambako polisi walitawanya wafuasi wake. Hawa wadogo hawa hawana shida. Hawa ni watu wanamcha Mungu. Hawa ni watu mahasla. Hawa wanajua shida ya mwananchi. Shida iko huko juu. Mahali kuna watu wenye kiburi. Wandani wa Ruto ambao waliandamana naye walimshambulia waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i kwa kulenga mrengo wa Tangatanga akitumia polisi. Wewe unaumiza watu ya nyumbani alafu unasema wengine ni wageni. Huyu deputy president ni deputy president wa Republic of Kenya. Alizunguka akatafuta kura ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akakuwa president. Alafu akakupatia kazi. Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi. Akiwaonya viongozi dhidi ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kikabila, Naibu Rais alisema kuwa hakuna mtu anayepaswa kuzuiwa kufanya biashara katika sehemu yoyote nchini. Hakuna Mkenya mgeni mahali popote katika taifa la Kenya. Ukiwa mahali popote katika Kenya hii, uko nyumbani. Kwa suala la BBI, Ruto na wandani wake walipinga mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa kupitia mchakato wa BBI, wakisema sio kipaumbele kwa Wakenya wakati huu. Na msidanganywe ati lazima kila wakati tunaletewa mambo ya viongozi, sijui prime minister, sijui mamlaka, sijui vyeo. Siku gani tutaongea hustle ya mtu mdogo Kenya, if it is not now. Kwa upande wake kinara wa ODM Raila Odinga, BBI itakuwa suluhisho kwa shida zinazokumba taifa. BBI is aimed at opening opportunities for our youth. Creating more opportunities. Bring the people together. Naibu Rais hata hivyo amepokea pingamizi kali kutoka kwa wapinzani wake wa kisiasa kufuatia siasa zake za Hustler Nation wakidai kuwa zitagawanya wa Kenya kwa misingi ya kiuchumi. Give us in mind, K24 Nairobi.